swali ni nini hukmu ya sheria kuhusu mwanamke kuuza na kununua wakati wa sala ya jumaa jawab alhamdulillah inasihi mwanamke kuuza wakati wa sala ya jumaa kwa sababu hajalazimishwa kuhudhuria sala ya jumaa kwa sharti ya kuwa mwenye ananunua kwake au kumuuzia awe ni miongoni mwa yule salatujuma siyo lazima kwake kama mwanamke au mtoto au msafiri ibnu qudama alahmrehemu amesema imeharamishwa kuuza na kununua na ni lazima kuhudhuria salatuljuma kwa wale ambao salatuljuma ni wajib kwao ama kwa wanawake na watoto na wasafiri hawajakatazwa hii kwa sababu allah amekataza watu kuuza wakati wa sala ya ijumaa kwa wale ambao salatuljuma ni wajib kwao na akaamrisha watu waelekee salatuuljumaa wale ambao hawajaamrishwa hawajakatazwa kuuza na kununua na sababu ya kufanywa haram kuuza na kununua imebainishwa kwa sababu inashughulisha mtu na inamzuia kuhudhuria salatuuljumaa na hao hawajalazimishwa kuhudhuria na kama mmoja wa wale wanaouza ameamrishwa kuhudhuria salatuljuma na mmoja hajaamrishwa ni haramu kwa yule ameamrishwa kuhudhuria salatuljuma na inachukiza kwa mwingine kwa sababu ni kuchangia kwa dhambi na inaweza kuwa haramu pia allah anasema wala taawanu wal-udwan maneno ya Ibn qudama imeisha hapo kutoka kitabu almughni na kitu ambacho ibnu qudama ametaja ya kuwa inaweza kuwa haram ni wakati ambao mmoja wa yule anayeuza inamlazimu ujumaa na yanayenunua haimlazimu ujuma ni kauli ambaye iko na nguvu kulingana na aya aliyotaja na ni madhhab ya wanavyoni wengi amesema al-Mahalli almahali allahmrehemu watu wawili wakihuziana mmoja wao ni yule ambaye inamlazimu solatuljuma na mwingine haemlazimu solatuljuma atakuwa amepata dhambi yule jumca sio lazima kwake kwa sababu atakuwa amechangia haram hii ni kutoka kitabu cha sharh almuhali ala minhaj at-talibin al na katika almuasasa alfiqhiyya kama juma ikiwa wajib kwa moja na sio wajib kwa mwingine madhhab ya jumhur ya hanafia na shafiia ni kuwa wote wanapata dhambi kwa sababu yule ambaye juma ni wajib kwake amefanya dhambi na mwingine mwenye juma sio wajib kwake amesaidia kwa dhambi wallahu aalam